بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka 1440 katika darasa kitabu tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. tuendelea na leo ikiwa ni kumalizia babu قول الله تعالى إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. tumefikia قول المصنف رحمه الله قال وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس. رواه ابن حبان في صحيحه. وهذا الحديث ضعيف مرفوعا، وصححه بعض العلماء موقوفا. ni dhaif kuinyanyua mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa baadhi wanaovioni wamesahihisha katika kauli ya Aisha, sio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muawiya radhiyallahu anhu alipokuwa mtu mzima alimwandikia barua Aisha radhiyallahu anha, akamtaka ampe nasaha, na nasaha yenyewe iwe fupi, siwe ndefu. Aisha radhiyallahu anha akamwandikia maneno haya machache, lakini yamebeba maana kubwa sana. asema من التمس أي من طلب رضا الله بسخط الناس، yoyote anayetafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikipelekea watu kukasirika, bimaana akawa aamrisha mema na kukataza maovu na kuizungumza haki kwa ikhlas, kwa nia ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa watu watamkasirikia, akaendelea katika lile jambo. رضي الله عنه وأرضى عنه الناس، الله سبحانه وتعالى mtu huyu atamridhia, kisha atawafanya watu wamridhie pia. ومن التمس رضا الناس بسخط الله، na mwingine akafanya kinyume, akawa akafuta radhi za watu kwa hisabu ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia mtu kama huyu na atawafanya watu wamchukia na kumkasirikia. المعنى الإجمالي للحديث يبين صلى الله عليه وسلم الطريق الذي يحصل به رضا الله ورضا الناس. متوم صلى الله عليه وسلم متوم بينيشك وحديثين ضعيف بينيش هابا نكويك وازي نجيا ambayo akiitumia muislamu basi atajishindia mambo mawili: radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia watu watamridhia. Na hapa sio makusudio kuwa watu wote wamridhie, la, huwezi kuwaridhisha watu wote. Ridha nas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni lengo ambalo hakuna mtu ashawahi kulifikia. Lakini kuna njia ambayo akiifanya mja Allah subhanahu wa ta'ala atamridhia na kuwafanya watu wa haki wanaoipenda haki wamridhie mtu kama huyu. والطريق الذي يحصل به سخط الله وسخط الناس كذلك كبين شنجية أنبايو أكيفوات أمجا أتكسركي ونا الله سبحانه وتعالى نوات بي وتمكسركي. فسبحانه مقلب القلوب، الله سبحانه وتعالى ndiye anayeziendesha nyoyo za watu. Aweza yeye kuwafanya watu wakakuridhia, na yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuwafanya watu wakakuchukia na kukasirikia. Kwa hivyo ikiwa kile unachokitafuta ni watu wakuridhie, basi kimbilia katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo ukamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuwaridhisha watu, ni yule yule Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka nyoyo za watu, ataziweka mbali nyoyo za watu kutokamana na kukupenda mtu kama wewe, bali atazifanya nyoyo za watu zikukasirikie. Wadhalika أن الناس لقصور معرفتهم بالعواقب وغلبة المؤثرات عليهم قد تتعارض رغبتهم مع ما شرعه الله مما فيه صلاحهم عاجلا وآجلا. نهيني كسبب واتو كوبنغوفو وليوكو ناو وكتفهامو مش ومامو na mara nyingi kughilibiwa na vile vishawishi vinavyoathiri wao. Kwa mfano, watu katika mjtama kumeenea uzushi, bid'a. Ukaja we mlinganizi kuanza kuelekeza watu kuwa huu ni uzushi, hii ni sunna, mwanzo wale watu watakukasirikia, sababu hawajui utamu wa sunna, hawajui mwisho wa ile kheri unaowaambia. Sababu kuna vitu vingi vya waathiri katika mujtamaa wao vikawafanya wao waone kile wanachokifanya ni sawa, hawajui mwisho wa kile wanachokifanya kuwa ni mwisho mbaya. Sasa pale waanza wewe kuondoa katika lile jambo ambalo ni janga kwao wao, lakini wao hawajui. Kwa sababu hiyo utawaona kuwa raghba zao zagongana na yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndani yake kuna maslahi yao ya hapa duniani na kesho akhira. Wengi katika watu hawajui, wengi katika watu hawajui kuwa kile kitendo labda anachokifanya mwisho wake ni mbaya, wengine labda wafanye shirki kama wale wanaoabudu maiti, ukawalingania katika tauhid na kuwaonyesha uovu wa kile kitendo anachokifanya. Mwanzo utamwona yule mtu, kwa sababu ameathirika na lile jambo, hajui maslahi yaliyoko ndani ya tauhid, hajui madhara yaliyoko ndani ya kile kitendo cha shirki anachokifanya. Hivi ndivyo walivyo wanadamu kwa upungufu waliokuwa nao. وهنا يتميز موقف المؤمن الصحيح وهنا يتميز موقف المؤمن الصحيح الإيمان من موقف مزعزع الإيمان. نهابا ليو يبينك نكو وازي موقف يا مؤمن أمباي إيمانياك ni imani iliyo sahihi, na mawqif ya yule ambaye imani yake yatikisika, haikusimama, haiko imara, akawa alingania watu, akawaona watu wamekasirika katika lile jambo analowalingania nalo, moja kwa moja akaachana nalo. Kwa nini? Kwa sababu hawana raha watu na yale ninayozungumza. Ndio kaona baadhi ya watu wakaona kwa mimi nilikuwa niko kama vile mwanzo nilikuwa nikiambia watu watu hawataki mambo haya, kwa hiyo mimi nikabadilika, mfumo wangu nikaubadilisha, nikawa nazungumzia watu ile mambo wanaoyapenda, na sijui mimi mambo gani wanaoyapenda watu. Hii ni fani khasa yetu, fani ya unafik. Kuna watu waijua ile fani yetu nifaq, namna gani atageuka awe dhulu wujuh, anaangalia huyu, anauswa kumwangalia huyu, anauswa kumwangalia yule, ili awaridhishe watu wote. Na mpaka lini utakuwa hivyo? Mpaka lini? Kwa hivyo hapa ndio yajulikana mu'min wa kikweli kweli na yule ambaye imani yake yaregarega. Falmu'min yu'thiru ridha Allahi ala ridha an-nas, mu'min atanguliza kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuwaridhisha watu. Fayastamiru ma'a shar'i Allahi لا تأخذه في الله لومة لائم, aendelea katika kile ambacho Allah amemwamrisha, wala hajali lawama ya mwenye kulaumu. Na mtu anaweza kuona lakini mimi naweza kweli. Wallahi, ukiwa ni mkweli na una ikhlas, wataka kweli kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakunusuru subhanahu wa ta'ala. Ndio ukaona waliishi ulama ambao walikuwa mpaka viongozi wakiwaogopa. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alikuwa kiongozi wa wakati wake, khalifa akimwogopa, na yeye ni mtu zahid, mwana wa chuoni, hana haja na chochote katika dunia yao, lakini akiamrisha mema na kukataza maovu bila ya kujali kuwa hili tamkasirisha huyu, hili tamfurahisha yule. Allah akampa izza kwa kiongozi wake, akawa mheshimu sana. Na mfano huu tunao katika usuru zilizopita na mpaka leo. Utaona kuwa yule anayeheshimiwa ni yule ambaye aifikisha ile haki, wala hajali lawama ya mwenye kulaumu, alaumu. Kuna wengine watazungumza kipembeni, kuna wengine watakutusi mbele ya uso wako. Kila aina watu utapata. Lakini fanya subra. Wal aqibatu lilmuttaqin. Mwisho mwema utauona ni wa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. قال فيتولاه الله بنصره كون متكمو الله سبحانه وتعالى أكم نصوره كم سمامية جنب لكن بك كم نصوره لأنه قد اتقى الله ومن يتق الله يجعل له مخرجا سبب كتندو شكيكي أممشى الله سبحانه وتعالى na mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala Allah atamjaalia njia katika kila jambo lake. Wa muzaza'u al-iman yu'thiru ridha an-nas ala ridha Allah. Ama yule muzaza'u al-iman, imani yake haiko thabiti kisawa sawa, ina udhaifu, huyu atatanguliza radhi za watu juu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa atawaangalia watu. Fayuhaqiqu lahum matlubahum wa in kana mukhalifan lima shara'ahu Allah, akawapa na kuhakiki matakwa ya wale watu hata ikifikia kukhalifu kile alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim awaridhishe, ukamwona akimbilia katika kila jambo ili watu waridhike. Lakini waridhika hao watu? Wewe waweza kuwaridhisha watu kweli? Leo atakwambia hili, kesho atakwambia lile, kesho kuto atakwambia hili. Eti ammi mtu hakusoma, hakusoma chochote, wewe toa hutuba ya Ijumaa ukimaliza iwaje, wajua ile khutba bana kuhusu tauhid usizungumze. Kwa nini? Sababu watu wengi bana pale wajua watakimbia, alafu wajua wako watu wana kutukutu za shirki vile. Kwa hiyo mazungumzo usizungumze bana. Ukizungumza kuhusu bid'a, ya akhi bana, nyinyi hamna mazungumzo mengine, bid'a tu. Hii ni bid'a. Nyinyi hamna mengine, ni hayo tu. Watu bwana watakujua mambo mingi bana. Sio akufundisha wewe sasa. Na wewe ukisikia sema basi tauhid x, acha tuweke kando. Kuzungumza bid'a x, weka kando. Kwa nini watu watakimbia? Ukatanguliza radhi za watu kwa hisabu ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha fi alhaqiqati qad khafa an-nas wa lam yakhaf Allah. Na mtu huyu kwa uhakika amewaogopa watu, hakumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ndio limeenea leo sana sana katika safu ya walinganizi. Hili jambo limeenea katika safu ya walinganizi. Kwa leo imekuwa watu watizama nyuso za watu. Na subhanallah, mwenye kufanya hivi mwisho wa kuisha wale watu wamkasirikia. Yale malengo walikuwa yataka kwa wale watu hayapati tena. Na mifano kama hii iko mingi. Wangapi waliokuwa wakizungumza watu wakiwasikiliza, mwisho akasema yule. Hapo kuna conflict of interest baina awamu. Huyu ataka hivi, yule ataka vile. Sasa hapa kaona mimi acha nimridhisha, akimridhisha huyu akasirika, akimridhisha yule akasirika. Sasa afanyeje? Kuna watu ukitoa khutba kwa mfano ya Jumaa ukakataza jambo ama ukamrisha jambo, akaja akakwambia sawa, wewe unilenga mimi wewe. Yaani yule khatibu hana kazi ya kufanya, akete andike khutba kwa sababu ya fulani. Msikiti mzima ule watu wahudhuria kwa ajili yako wewe, sababu wale mazungumzo pengine yamemshukia kichwani. Ala riba kweli, piga riba kweli. Kisha siku hiyo ikazungumzwa riba mfano, Khutba ikawa kuhusu riba. Ayule anilenga mimi, kumbe ana wagonjwa wengi kama yeye pale. Haya ni maradhi, lazima azungumze watu wayawache. Yule anikusudia mimi. Au ikazungumzwa bid'a. Umuman utajua mtu. Wewe wakereka nini kama wewe si uzushi unaofanya? Mimi nashangaa. Hawa watu wa bid'a watu wa ajabu sana. Wao wasema kile wanachokifanya si bid'a. Ni sunna hasana kama wanavyosema wao. Ama bid'a hasana sijui ita vipi. Wanavyoita. Kisha ukizungumza bid'a wakasirika. Sasa wakasirika nini? Na imezungumzwa bid'a. Umuman tu. Siku moja msikiti wa Ziwani pale. Nakumbuka vizuri kama miaka kadhaa iliyopita kabla ya kufunga. Ilikuwa khutba kuhusu bid'a. Hakuna bid'a ya maulidi iliyotajwa wala ya itima pale. Kuna bid'a yote. Uovu wa bid'a. Umuman tu. Nakumbuka nikazungumza kuhusu uovu wa bid'a. Kisha pale nikataja kauli ya Fudhail ibn Iyadh asema idha raaitu rajulan min ahli albid'a fakaannani ara rajulan min almunafiqin, nikimuona mtu katika watu wa bid'a ni kama nimemuona mtu katika wanafiki. Kiufupi hili neno hili sitakuzungumza zaidi haya. Hili neno hili, kuna mzee mmoja khurafi kweli kweli, baada ya swala akaruka watu mpaka pale mimi nimeanza kuswalisha, nikigeuka nkuja sisi wanafiki. Wewe unaitwa mnafiki wewe mzee? Yaani huu msikiti mzima wote wewe ndio unaitwa mnafiki? Mimi nimesoma neno Fudhail ibn Iyadh. Sasa wewe kwani uko katika hawa? Si wewe haumo? Si nyinyi mwasema mnachokifanya si bid'a? Mbona ya kuchome haya maneno? Mimi nitakuuliza maswali. Kaambia na mimi sina elimu. Sitokujibu. Swali fulani sijui jawabu. Mzee akapiga kelele kweli kweli. Kwa nini kumezungumzwa bid'a? Siwaambii kilichoendelea baada ya hapo, lakini alikosa adabu mtu mzima na ndevu nyeupe na nywele nyeupe. Sasa pale alikuwa yataka azungumzie jambo ambalo litamridhisha yeye. Lakini tizama wewe, imezungumzwa maudhu fulani, kwa sababu imemgusa tu basi ashakasirika. Sasa je, kwa kukasirika mtu kama huyu kwa mfano, ndio kuanzia siku hiyo usizungumze bid'a kabisa, usiwaingilie watu wa bid'a. Kwa sababu kuna wazee fulani wakikaa wasema da yule kijana bwana tushambulia sana yule, sikujui hata sura zako ukoje, humjui mtu sura zake koje, wale tu salamu yule kijana bwana tushambulia sana, wewe sikujui wala sitaki kukujua, hauongezi riziki wala haupunguzi riziki ya mtu, wewe binadamu tu, huna chochote utakachomzidishia dai wa sunna katika riziki yake. Kile ambacho Allah amemwandikia ndio utakachokipata. Alhamdulillah, wallahi kusoma tauhid ni neema. Kusoma tauhid ni neema kubwa sana. Ikiwa mlinganizi halingani katika tauhid, hawezi kuwa na msimamo huu aliotaja Aisha radhiallahu anha. Wallahi hawezi. Lakini tauhid kila siku ya kukumbusha. Kumbuka wewe, wa kwanza kabisa kuridhishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ukiambiwa hivi usiende kutukana watu, la, haijamaanisha hivyo. Billati hiya ahsan, kwa njia iliyo nzuri, lakini izungumze haki, usifiche. Usifiche haki kwa sababu eti watu watakasirika. La. Na hata ukaizungumza haki kwa hikma na uzuri, ndani yake pia pale pale utaambiwa unaona atutukana. Kama hii hum samiati watumika sana na watu wa bid'a, kwa huyu atutukana, ana matusi yule, atutukana ba. Kisha ambia haya watukana vipi? Alafu sikia yale matusi wanayokusudia wao. Wala mna matusi ndani. Qala wa hadha fi alhaqiqati qad khafa an-nas wa lam yakhaf Allah. وسينعكس عليه مراده فينقلب حامده في الناس ذاما ولن يغنوا عنه من الله شيئا. Sikilizeni vizuri haya maneno. Sheikh Al-Fauzan anasema na huyu wallahi yale makusudio yake atapata kinyume chake. Atageuka yule aliyekuwa akimsifu katika watu amponde, amsimange, na kabla ya hapo alikuwa akimsifu. Mwenzenu shingo itavundika kwa kulala. Mwamsheni. Mngetukua godoro pale nyuma. Kwa hivyo yale malengo yake anayokusudia hatoyapata. Wale ambao walikuwa wakimsifu na kumpiga mabega watageuka wawe wamchukia na kumponda, na hawa tushawaona wangapi? Tushawaona wangapi? Walan yughnu anhu min Allahi shay'a. Na hili la kutosheleza kuwa huyu hatokufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hili la tosha. Kwa yule unayekimbilia kumridhisha hawezi kukufaa chochote wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kukufaa chochote. Fadharra nafsahu wa dharra man arada naf'ahum bima'siyati Allah. Akajidhuru nafsi yake na akawadhuru wale ambao yeye alikuwa afikiria kile anachokifanya atawanufaisha kwa kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. مناسبة الحديث للباب أن فيه وجوب خشية الله وتقديم رضاه على رضا المخلوق. مناسبة هو ملango وهي حديث kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake mna uwajibu wa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kutanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya radhi za viumbe. ما يستفاد من الحديث؟ أولا وجوب خشية الله وتقديم رضاه على رضا خلقه نهين كما تلفتاج سنة. ثانيا بيان عقوبة من آثر رضا الناس على رضا الله. تبينشيو هابا عقاب anaoipata yule anayetanguliza radhi za watu juu ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan وجوب التوكل على الله والاعتماد عليه. وواجب وكمtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo lako wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tawakkul ukipambika nayo muislamu, basi katika kila jambo lako Allah atakujalia njia. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Allah atakutosheleza katika kila jambo lako maadamu wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kila unalofanya muweke mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakupanjia na atakutosheleza lile jambo. رابعا بيان ما في تقديم رضا الله من العواقب الحميدة وما في تقديم رضا الناس على رضا الله من العواقب السيئة. تبينشيو hapa yale yaliyomo ndani ya kutanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika mwisho mzuri unaosifiwa, mwisho mwema. Mtu akasimama peke yake, wallahi yatakikana tujiwekee wakati wa kusoma tarikh ya ulama wetu waliotangulia. Muhimu sana. Hebu msome kwa mfano al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Nenda kasome tarikh yake. Usisikilize hawa watu wanaopayuka na kuzungumza maneno ya uongo. Yule alifanya hivi, yule. Nenda kasome tarehe yake umjue nani wallahi alisimama wakati wake takriban peke yake. Kila anapokwenda watu wote wamtaki. Kila anapokwenda. Mpaka kufikia pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala haki huiletea mitihani ili ajulikane mtu ni mkweli ama ni muongo. Ibn Qayyim rahimahullah asema wal haqqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fa hadhihi sunnatur rahmani. Al haqqu mansurun, haki itanusuriwa wa mumtahanun, lakini Allah atailetea mitihani. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. حقنا امتحان دنياك فلا تعجب, usishangae hili ni kawaida. فهذه سنة الرحمن, ننجي الله أميوكا كوا حقي إتبات متحاني. ويولي أتكي صبيري أتونا نتيجاك. كنا زايدي يا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كوفا ndani ya jela. Mtu anayekufa ndani ya jela kweli watu wakati wake walikuwa radhi na yeye mpaka wakamtia jela akafa jela. Na leo watu wazungumza ilmu ya Sheikh al-Islam kila mahali. Kila mahali azungumzwa kwa uzuri isipokuwa kwa watu waovu kama wale waliomfunga jela. Hao mliomfunga Sheikhul Islam mko wapi leo? Hamtajiki? Elimu zao ziko wapi leo? Kwani hapa tupate mfano jamani? Na wengine kila ukirudi nyuma huko utakuta kuwa muslihun, watu ambao walileta mabadiliko katika huu ulimwengu walipata mitihani mikubwa sana, lakini wakawa na subra, Allah akawafikisha. Ukisoma hizi tarikh wallahi tara nafsaka annak lasta bishay, wajiona nafsi yako wewe chochote. Kama leo muone mwanafunzi ajiona amehifadhi sio amesoma, nenda kasome tarikh ya ulama, utajiona wewe si chochote katika ubavu wale wanaoviona. Eti leo tuna tulabi la ilmu, sisi pia tujiita tulabi al-ilm. Mimi nitataja mwanachuoni muasir, si wa zamani, muasir. Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti, sahibu Adwa' al-Bayan. Nataja tukio moja tu alafu nimalizia hapa. Sheikh Shanqiti rahimahullah siku moja akiwa ni mwanafunzi, mwalimu wake alimsomesha masala, imma masala fiqhiyya kila kama katika usul al-fiqh, lakini hakukinai na kutosheleka na yale maelezo ambayo mwalimu ameyatoa. Kwa maana ile swala bado alikuwa na dukuduku na maswali mengi ndani yake. Asema nikaenda nyumbani usiku ule au mchana ule, nafikiri ni baada ya dhuhur, nikaanza kufungua vitabu kusoma kuanzia baada dhuhur mpaka asri kaingia. Kenda kuswali nikarudi, nikaanza kupekua kuanzia asri mpaka maghrib na swali, maghrib mpaka isha na swali, isha mpaka alfajr na swali, alfajr mpaka dhuhuri. Ndio siku ya pili nimefungukiwa, kumbe ile suala liko hivi na hivi na hivi na hivi. Sikuhitaji tena kurudi kwa mwalimu kumuuliza. Hakulala kuanzia dhuhuri mpaka dhuhuri ya siku ya pili kwa ile kiu aliyokuwa nao ya ilmu. Leo sisi pia tujiita tulab al-ilm. Mfano labda Tuwaili mfi sathah, angalau mtu yojaribu na yeye, lakini ukishasoma tawarikh za wanaovioni kama hawa na muslihun kama hawa na ile tabu walipata katika da'wa, utaelewa kumbe hii njia haikutandikwa red carpet kisha utupiwe na mawaridi. La wallah, ikiwa umeamua kufanya da'wa na kuizungumza haki. Luqman amwambia mtoto wake, ya bunayya aqimus salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, kisha semaje wasbir 'ala ma asabak. kuwa na subra kwa yale yatakayokupata. Inna dhalika min azmi al-umur. خامسا أن قلوب العباد بيد الله سبحانه وتعالى. Nyoyo za watu ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal quluba baina usbu'ayn min asabi'ir rahman yuqallibuha kayfa yasha. Uzigeuza zile nyoyo anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, anavyotaka yeye. Kwa hiyo yeye ndiye anayeweza kuwafanya watu wakakupenda na yeye ndiye anaweza kufanya watu wakakuchukia. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wadda. Ni yeye ndiye anayewafanya watu wakakupenda kwa kufanya nini? Innal ladhina amanu wa amilus salihati, walioamini na kufanya amali njema. Allah atajalia watu kuwapenda watu kama hao. Kwa hivyo la kutangulizwa ni kumridhisha الله سبحانه وتعالى. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.